How are you doing, my beautiful people? Welcome back again to Rick B TV. Na leo tuko na mzee mzima. Inakuaje? Osongo. Ni ngoma ipi hiyo unaimba? Nilikuwa kuna ngoma yenye imetua. TikTok imepeleka watu wengi huko huko TikTok. Sasa watu wamepeleka watu wase magukusu wako TikTok. Maguka. Sasa mimi unajua kuna mtu mwenye ana lifting. Sasa nilikuwa naimba taf taf. Tani kila kichwe ni mukari sana kama hiyo Osongo. Uko aje lakini? A mimi niko vizuri sana. Uko vizuri. Niko fresh bila ngwele. Hiyo ndo nini? Hiyo ndo nini fresh bila ngwele? Acha nini watu wanaelewa kuna unachosifi. Ama umefanya kusikia? Osongo, unaona kwa kichwa umepaka rangi. Unaanga shule hivi ama shule za huko Kisii hazina shida? Sasa unajua? Tisa imefika. Na unajua rasmi uwe ruko. Lazima utese. Lazima utese. Lazima wakunywe. Lazima wakunywe. Lazima utese. So shule uendangi na hiki. Lakini cameraman usishike kwenda huku chini. Ashike tu hapa peke yake. Hivi hivi. Hii uliniambia na kuanga tie. Hii ni tie yangu. Hii ni this is my tie. Bow tie. Bow tie zinafunga kwa hapa. Unajua hii nikiachuka hivi mali yangu itaenda chini. Sasa lazima uweke hivi vizuri. Mali gani? Mali fulani. Itaenda chini. Lakini shule uendangi na hii rangi. Mimi shule. I'm going to get charge of school. Yeah. Ikifika mambo ya shule Osongo anaweka Osongo kanda. Mimi Osongo anakanga kanda. Na wewe jina yako ile real ni Osongo. Jina yangu tena real ni Osongo. Osongo si comedy ya comedy? Hapana. Osongo ni real name. Osongo is the real name. Hata ukifika kwetu huko Kisii, utapata jina imeandikwa hapo juu Osongo. Umeandikwa juu ya wapi? Huko juu kwa gate. Mimi Osongo nikikujua nilikujua na Nicholas Kioko. Nicholas Kioko? Mnajuana aje na Nicholas Kioko? Nicholas Kioko tulichana na yeye sana nilikujanga kwa ghorofa nyingine hapo skini itwangaje. Ghorofa nilikusahau. Sasa ulikuwa umekuja kwa hiyo ghorofa kufanya nini? Mimi nilitoa nifanyiwe interview na mwingine hapo alikuwa msichana fulani hapo. Mzuka TV. Mzuka TV na mzua. Yeah. Sasa hapo ndo ulimiti na Nicholas Kioko. Hata sasa napita hivi. Nicholas Kioko akukuje sasa sikukua na mjua. Kaniambia wacha tufanye interview. Sasa hakukua umedunga hizi. Hizi ya phone hivi. Tukapiga vipaya sana. Interview. Lakini sauti ikuchukua. So ikabidi murudie hiyo interview tena. Tena tukarudia. Sasa hivyo ndio tulianza kujuana mpaka yeye ndiye alinipeleka Citizen. Nicholas Kioko alikupeleka Citizen. Ukajulikana kila mahali. Mimi hata nilikuona Citizen, ilikuwa Citizen saa moja. Lakini huko unajua niliona zile mataa nikasanga. Hizi ni nini? Nikasanga. Uko pale Citizen saa moja na Lulu Hassan. After hapo sasa ukaenda nyumbani Kisii. Nirudi bado Nairobi. Na bado mlikuwa mnaongea na Nicholas Kioko mna communicate. Tunafanya kila kitu mpaka saa tulienda Kisii tulienda na yeye. Sasa niliona kwa video nyingine ulifanya leo ulikuwa unalalamika sana. Mbona unalalamika Osongo? Mbona unalalamika juu ya Nicholas Kioko? Wacha kwanza nikwambie. First thing first. Waje nikuambie hivi. Wewe unataka kulia? Hapana. Mbona unauzinika? I'm very sad. Nicholas Kioko first thing. Alinunua gari ya kuleta Kisii niombe. Mimi kama mbaba, yani. Kwani wewe ni mbaba Osongo? Nicholas Kioko twangi mimi ni mtoto wake. Ala? Wewe nani baba pale? Yeye ndio baba ama wewe ndio? Mimi ndio baba. Wewe ndio baba. Na sisi spendi kuvuka ndevu. Vunga ndevu ndio tujue wewe ni mbaba basi. Watu wale wanafunga ndevu ni vichana. Wababa wananyoa. Sasa amenunua gari. Hata kununua gari ulikuwa unataka aje? Nilikuwa nataka tu eleze nyumbani, anipea hata list ndio arudi Nairobi. Lakini ya wale chako ileta. Kabisa ninaonanga anapiga nao picha kila pali. Akienda nao kulala anapiga nao picha. Sasa mimi naona akienda mpaka jao atapiga nao picha venye nao. Sasa Osongo ulikuwa unataka Nicholas alete gari ya kubebe. Anibebe tu. Ni kama alikuwa ameshikana, alikuwa busy. Hata nikiombea ni vizuri. Sasa hiyo gari pali yako inamsumbua. So lazima mzee aombee gari iache kumsumbua. Na wewe mwenyewe ulijaribu kumpigia simu Nicholas? Nicholas?
Nikona sasa mimi sina anga simu. Eh. Nikona simu kidogo hata hiyo ni vizuri. Oh. Hiyo ndio shida. Eh. Shida nyingine ni hivi. Na tena nikikuwa na hizi iPhone, sijui kutumia. Unajui kutumia iPhone? Eh. Uko na iPhone lakini unajui kutumia. Sasa naganga tu hivyo. Mtu anampigia anaongea na yeye. Oh, unangojea mtu akupigie. Yeah. Unajua tu hiyo akuchukua peke yake. Eh. Unajui kupiga. Eh. Simu yangu hata uwesiona majina zenye siko ndani. Kwa nini? Eh, ni kidogo sana. Kwa nini natoshana aje? Ni sira za kitambo. Eh. Na unaita iPhone. Ama ni iPhone ya hiyo enzi? Hii iPhone ile enzi. Kitu ipi ingine unataka kuambia niza? Wacha nikuambie kwa sababu niko na sikio. Mm. Ni maana kuna wasichana wengine hapo YouTube. Niko lazima kuna msichana mmoja. Ni mmoja. Lakini waje nikuambie. Eh. Jana niko rasikio wamesimama hivi tena na yeye, tena nikamwona hapa hivi. Na yeye. Walikuwa mara mbili. Sasa walikuwa wameweka picha mbili. Ni mmoja si wawili. Hapana, wewe unanidanganya. Hapana, msichana ni mmoja. Hapana, wewe unanidanganya. Ameamua kuko kwa msichana wa watu. Ameamua kuwadunga mipa. Ameamua kuwadunga mipa kweli. Niko lazima amekuwa mzee. Yeye amekuwa mzee sasa, lazima akuwe na bibi na mtoto. Niko rasikia kwa amekaa mzee. Hapana, hajakaa mzee. Yaani amefikisha umri wa kuoa. Oh. Lakini au bibi wawili? Ni mmoja, bibi ni mmoja Osongo. Picha ndo mbili. Bibi ni mmoja, picha ndo mbili. Wale ni kuambie. Wale ni changanya. Aje. Alikuwa amevua picha hivi. Alafu, hiyo ya kwanza, alikuwa amefanya hivi. Hiyo msichana. Alafu ya pili, hiyo msichana alikuwa amesimama hivi. Walikuwa wameweka hivi. Oh, wasichana walikuwa wanafanana hivi. Wanafanana juu ni mtu mmoja. Sasa shida yako unaona Nicholas kama amepata pesa akaongeza wanawake wawili? Bwana. Hapana, ni mmoja. Ni mmoja? Ni mmoja tu. Wewe ndio kuniambia hivyo lakini mimi siamini. Utaamini. Sasa nini inakuuma pale? Amewamepa. Ama ulikuwa unataka kuletea pia ubariki bibi? Nibariki bibi bwana. Nimesikia kwa interview nyingine ukisema ulibariki bibi ya Mike. Nilitaka mpaka Pampers. Pampers. So unataka upelekee nani Pampers pia? Pampers. Ubariki gari na ubariki pipi. Atafanya hivyo Nicholas. Nicholas. Lakini saa hii kufanya hivyo is very hard. Kwa nini? It's very easy, si hard. It's very easy. It's very easy na hatijawahi kukutana tangu 2000 years yenye imepita. By the way, mara mwisho kukutana na Nicholas ni kwa nini? 2000. Nikuulize ukiwa 2000, urudi nyuma. Hiyo ni ngapi? 2000 ni kitambo. 2000 alidhani urudi nyuma. Inakuja 1999. Yani 2000 2020 2020 na rudi 2019 hapo sasa hapana 2021 labda useme 2021 2020 wasongo wakati wa corona ndio mshajuana na Nicholas hapana mlijuana sasa hiyo wakati wa corona 2020 ndo 2021 tuseme mara ya mwisho kumiti na yeye ni 2021 2020. Naza wewe si ni mzazi? Hata kijana amekuwa busy Nairobi. Lakini wewe ni kijana unasajio sapu. Siwezi upinga. Ukweli. So mara yako ya mwisho mlimit 2021. Yeah. Na after hapo wamepilika pilika kila mtu wako busy. Inaonekana ni nyinyi mtakutani. Yani anafaa nifute. Si anajua kizi bali ninaishi. Mimi si chama, niko huko. Hajawahi kuja. Atakuja. Mwambie akuje kizi. Mwambie na hii kamera. Ongea na Nicholas Kioko hapa. Nicholas Kioko. I'm telling you to come Musago. To greet me. Lakini kama utaki, mimi sitakurasimisha. Kama hataki, kama Nicholas Kioko atasikia hii video na akatae kukuja utafanya nini? Mimi sijali. Utambariki na utampea urithi wa. Mimi sijali. Utakaa tu bure. So Osongo saizi uko Nairobi. Unarudi nyumbani nini uchao? Nyumbani December ikisha.
December kisha January. Yeah. So Nicholas Kioko Osongo kwa Nairobi mtafute before ajarudi Osongo. Ungetaka nini akusurprise na nini? Juu sasa yeye amenunua gari, amepata bibi, hapo sawa. Ungetaka akupee nini ndio ufurahie kabisa utocheke? Wacha tu anipe gari niende kwanza. Na nini wewe kama mzee unataka ubarikiwe nayo? Nibarikiwe nayo. Sasa kijana wako akuletee nini uridhike? Wacha niletee sukari. Aliletea sabuni. Aliletea na chakula tu. Mchugali uwasikula pipi yake. So Osongo kitu anataka tu kutoka kwako Nicholas Kioko ni chakula peke yake. Mandizi. Alafu nini? Alafu kubapa kwako ni kusumati. So nisaidia sikuwa tatuna. Hii sopa satiliani nao. Haina shida nda kupea. Alafu hii kitu inaka kama kitanda. Unazalala? Nazalala hapa hivi na nisao kwenda kwangu. So Osongo nilikuwa tu nataka kujua mambo yako na Nicholas Kioko umetuambia juu niliona kwa video nyingine ulikuwa unateta sana. Mimi nilikuwa nadhani ni comedy, kumbe ulikuwa serious. Mimi nikifanyaga kitu sikwangi comedy. Kuna yenye na smilingi, hiyo nikismile, hiyo ni comedy. Lakini yenye unayo nimekasirika hivi. Hiyo jeni ukweli. So guys, thank you for watching this video. Tumefurahia sana Osongo kukuhost kwa RB TV. Yeah. Ambia watu wa subscribe. Guys, subscribe. To Rick B TV. Subscribe to Rick B TV. Yeah. And thank you very much. Na umeniambia unataka kukuja kufanya gold digger. Unaiji, mimi sasa mimi nitakamu. Mimi nitakamu msichana. Upandishe. So Osongo ndakuita tufanye gold digger moja. So guys, thank you for watching this video. Make sure you subscribe for more videos. Bye bye.